Bebeu. Wamama hai. Vijana telela. Nataka kuambia baba, nyinyi ni watu wazuri sana. Kwa sababu mnataka chama ikue imara. Sasa kama kuna wasiwasi mtu anajaribu kuleta, baba hao wajana wako wanasema kitu moja. Hatutaki mtu akue na wasiwasi. Kwa hivyo kama uko ODM hebu nione kwanza. Baba hawa ni watu wako wote na wako loyal. Na mimi kama mama county niko loyal. Na hatutaki watu wakuleta hapa kugawanyisha watu. Ukuwa mjaluo, mteso, mluya, wewe ni mbusia. Kwa hivyo nawapenda sana, tukae kwa amani. Mbarikiwe. Kwa sababu ya wakati, wacha nitambue wabunge ambao wako hapa. Tuko na mwenye Odanga kuja arafu. Tungeni hewani, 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 hewani. ODM, ODM. Mtaenda kuandikisha watu wengine wao wanachama ODM? Wangapi wataenda kuandikisha watu? Na tubaki tukikaa kwa amani, tukipaa kwa pamoja. Hatutaki ukabila hapa Busia. Busia ni cosmopolitan. Sina namna hiyo. Tutakuwa number one katika ODM. Asante sana. Haya vijana, mimi naitwa Caleb Hamisi, kijana wenyu mbunge wa Saboti. Naona vijana hapa ni fire. Vijana fire! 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 Leo Busia tunatengeneza declaration. Kuna jamaa alikuja hapa anaitwa William Ruto. Akajifanya yeye ni hasola. Akajifanya yeye ni mamba mboga. Leo tunamdenounce. Busia, we are making a declaration that one William Ruto is no longer a hasola. Vijana fire! Fire! Salimiane Bwana Yesu asifiwe. Salamu za baba huko. Mrembe. Mrembe handi. Ah, watu wa Busia leo mmeona baba yenu mmechangamuka sana. Naona mko tayari. Mko tayari. Sisi tunawapenda. Nyinyi ni ndugu zetu. Tunawapenda. Kama tuko na mambo ya kuongea, mimi nitarudi hapa next week nikae na nyinyi. Haya. Busia, ODM. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County. Na leo mimi nawapigia heko watu wa Busia, nyinyi ni ODM damu. Vile nilikuwa nakuja nikaambia UDA imeanza kuingia Busia. Leo nimeona kuna UDA. Iko UDA. Haya, haya. Sasa na huko kuna Vihiga. Kuna Vihiga. Wamebaki watu wengine kidogo wa UDA. Nataka mkuje huko kesho tusaidiane tung'oe hiyo watu wa UDA. Wangapi wanakuja na mimi? Busia oye! Busia oye! Mimi pia nataka nipongeze watu wa Busia kwa kukua namba moja Kenya mzima kujiandikisha kwa katika chama cha ODM. Na ya mwisho, nimeona nyinyi hamtaki mtu yeyote acheze na ODM. Sini hivyo? Sini hivyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni kama sasa huyu salimia tu kwa hewa. Ni kama sasa tunafunga mkutano. Na kama kuna mambo mengine
ya kuonyeshana sisi hatutaki kuona mambo kama hayo. Tunataka amani idumu. Sina mna hiyo.